Imagine, babe, yes. I think we're going to meet a competition now, the most handsome men in the world. Hello. Yes, you're going to meet me. You're going to meet me, you're going to meet me. What are you doing? Yes, we will. Oh, no, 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 no. Unataka nini? Yoni kitu kucheka. Nini fani hapo? Unazina zina kwa kinambia mi oeni mwe. Na sasa nini unataka ni kupigia ugodi? Ebu niwachilia. Niwache. Uziwa usijaribu kunifika wewe jizi hivo nini. Unataka kwa kinambia mi mwanu samzani. Kwa mbeo sauri naza kucheka. Unini na kuchekesha? Mimi mkupenda wadalo angalia mtima unaza kuangalia sura. Uzijaribu kunita wewe. Wewe ujaribu kunita. Ukijaribu kunita na kupiga makofi zingine ya toka amini. Ile ito Safaricom Neonatra. Ndio hatari sana. Iko na long lasting battery. Eh, kamera quality yake ni safi na iko na storage kubwa. Video yani, nini? Ngoja kwa video iko clear ni sana. Hii kamera yake ni hatari. Pesa ngapi? Hii ni 8999 only. Unaweza ipata wapi? Unaweza ipata kwa Safaricom shop kama mimi venye nimetoka kununua kwa Safaricom shop ama unaweza kununua online kwa masoko.com. Na before ni sahau, naona ukinunua hii simu, unapatiwa 5.5 GB worth of data for free. Unapatiwa 1 GB ukishanunua hii simu, alafu unapatiwa 150 MB daily for 30 days. Ai, yeah. Yeah. Ai ni handsome. It's my weakness. Yes, smart kid. Let me see Kibali. Njia, njia ni ya kwenda hivi. Naenda kuzunguka hivi. Naona hapa maliko haka kama basi. Maliko na hii. Sasa kwa hiyo mtu una drop hapa chini. Ukidrop hapa chini, sika mbona paona? Kuna hii Ita ni ite. Nimekuja. Sasa wewe. Sasa huyu sasa nini? Wewe simamisha huyo. Sasa huyu sasa. Ajamaenda. You are a failure. You can never make it. You can never. You know you cannot make it. Mr. Nawawik. Yabu menda hiyo. Langon nanini teles nekamata langon nanini teles nekamata langon nanini teles nekamata langon nanini teles nekamata uni benela uni shenton uni benela nekamata Ya misu kwangani ni teles Nani kuruseka mata nangoni Nani ni teles Morio Aya ya Kwa ni nini? Hafki Sunajua mina chingina hapa ndani Mishaona Hafki jangu ni jama Maji Jama aji Jemvua Mishaona Sasa Sunajua venye mini samanga Before maji tulie Wacha niende Nishingina kina uti Mishaona Sao uti Uti naisi ya nishingina ule bro yake Ule kiparangoto Unamjua? Yule mwenye anakuwa ameunga hivi, alafu na sura ngumu alafu anakuwa na six pack. Unamjua? Sasa utili asubuhi akaamka kaishi. Akaishia. Sasa si nimebaki mimi na huyo bro yake. Sasa tukijapa ma story, kale kama demu gangu kawesti. Sika kama wako nitembelea. Kama surprise. Alafu kaletea surprise nyingine, umeona? Sasa bro ya utili sijui amesikia wivu. Umeshaona? Akaamka hivi. Akaniambia, "Oya, itabidi uchague hiyo zawadi ama uchague demu." Gesi nimechagua nini? Hii, yani umeacha demu hivyo. Hai. Mimi mbini ndo kena tenje mzee. Ai, sabono umechukua simu kaacha demu. Yuhu, wacha ngusho, unachiki itenje. Iko na storage kubwa, iko na long lasting battery, na iko na camera quality safi.
Mshaa cheki. Na nikisha eka simu kadi yangu hapa hivi. Napatiwa 5.5 GB data for free za kubrowse. Mamneti nini nini? Na hiyo simu inapatikana wapi? Ukitaka kuibai, unaingia pale Safaricom shop ama unaibai online kwa masoko.com. Lakini hujafanya poa kuacha demu hiyo. Hakuna, wewe nikuulize. Ukiambia uchague gari ama uchague nyasi, utachagua nini? Sasa hiyo ni example gani? Wewe jibu swali yangu. Ukiambia uchague nyasi ama uchague gari, utachagua nini? Si nitachukua gari. Alafu si hata hivyo mimi ndo nimedu. Morio. Kwani nini? Sini hodi. Amedu. Sasa unajua mimi na shilingi nakale kama demu kangu pale. Sasa hii nimetoka nimeenda kwa shop. Kurudi, jirani fulani ananiambia ameona hodi akitoka kwangu, unaona? Sasa ngaze moja nikuje niulize hodi, alikuwa anafanya nini kwangu na demu yangu? Unaona? Kufika hapo hivyo, demu ya hodi ameshaanza kunichukua. Amenitandika ni aje. Yani unapigwa na mwanamke? Siku nipiga, nimenyotoka na mkono kubwa, sasa ameninyonga uso hivi akafinya mapua kapata hata sipumui. Na hodi amekubaliwa kesi. Nakubali wapi na ameruka, anasema tunamwekelea. Mimi hata nilikuwa naona kwanza saa hii. Hapo kwangu naenda niweke CCTV, niweke electric fence around hiyo nyumba, na niweke access control kwa mlango. Mtu akikuja lazima aje fingerprint ndio aingie. Na hizo vitu utanunua wapi? Ndanunua pale Kimoma Engineering Systems. Hiyo ni idea fiti. Ndio ndio hodi akikuja upate. Haizi ingia, hakuna hata mdema akiwapo hivi ni kitu jua. Mtu hawezi ingia. Lakini moyo, zinaishi nyumba ya mabati. Nyumba ya mabati aje unasema nini? Sasa kwani nyumba ya mabati zizi yaka? Yeye unaweka CCTV wapi? Nzi huko kwa nini? Kwa roof hivi kiangalia ndani. Access control. Zinaweka kwa mlango. Na electric fence. Wewe ndio unaanza maswali gani? Hizo kwani mnashirikiana na kina hodi? Hiyo si ni nyumba iko kwa plot hiyo. Basi hata unaishi na mamako wewe. Mtu anaishi na mamake hata asiweka access control. Psychology control. Hey, sasa. Poa sana. Nimekununulia simu kama zawadi. Thank you. Lakini umetoa wapi pesa na bio na kuanga bro? Unajisikia kuhusu fair cash? Ah. Fair cash ni loaning app. Iko pale Play Store. Yeah. Una download kitu yenye unahitaji, ni mpesa namba yako na ID namba yako. Peke yake. Peke yake. Na hakuna CRB checks na in less than a minute. Pesa yako imeshaingia. Simu ulibai how much? Niliingia pale nikachukua ka loan ka 50,000. Nikasema acha nikudulie simu niku surprise juu unakuwa rafiki yangu. Oh. Thank you babe. Yes. Shika. What if it is? Jesus. Wewe unakuwa na boyfriend? Tuonane. Wewe nani? Omadamu. Omadamu wewe simu. Mtu akona boyfriend hata simu. Wewe nani? Hiyo simu. Nikajipeleka polisi akifikiria ati ndio atasamehewa. Hai hata ndio alishikwa vizuri. Alitupwa ndani? Sasa si hata alikama saa mingi kuliko ile alikuwa ndani. Wewe ni niko bongesha. Zinzi wewe ulibongesha hako kingine. Sasa utaenda. Ndio. Ni aje madam? Niko poa kwaje? Hata mimi niko poa. Uko poa? Hizi dako ndio unaona uko sawa? Wewe hauko poa, uko poa. Niondokee na hii mapo yako kubwa. Jesus! Bro. Uko poa? Hata uziende ukinijibu. Naona hauko poa. No, my love. Ni vile sina pesa sahi, but we'll get paid in 2 weeks time. Mwambie tutasort, muongeleshe. Mwalimu, let me call you back, my love. Let me call you back. Nimesikia ni kama uko na shida ya pesa. Hii inakuhusu aje? Kwa nini unajisikia kuhusu fair cash? Fair cash ni nini? Loan app iko pale Play Store. Download afu na install kwa simu yako. Kitu unahitaji ni ID number na namba ya M-Pesa peke yake na hakuna CRB checks. Ala, unaweza kwa hapo 60,000. 60,000? Yeah. Unasema inaitwa aje huyu baadaye unadownload hiyo? Inaitwa fair cash. Hata ndio hii. Fair cash. Young man. Yes sir. Hii t-shirt ni yetu. Sema kimeumana. Hebu fungua. Hili shati ni yetu? Hapa naesa atirika vipa. Hata naesa. Nesu sema nini kuhusu wearing na school uniform? Mwalimu si nimekusaidia. Sikatai umenisaidia, lakini sasa wacha na mimi nikusaidie kukumbuka ufai kuvaa na school uniform. Masikia, kama nyoka. Kama nyoka, nikusema uzivaa? Masikia. Yes. Karama, nukuli mbo. Don't try na school uniform ni masikia. Toka yo siku. Eleza manga huko. Asa hii kambia kaya. Sekoni kulenyesha kukua na jua. Nani kuambia ni kama dunia kuchapita. Rada. Hii kuna katesi fulani fani hivi inaonja chumvi chumvi. Aje sasa. Hebu jionje.
Ah, bro. Sio ni mkojo. Kipata. Mkojo aje tutaona. Sasa ni zaje wewe ujasikia ni mkojo. Unaomba sasa tuna. Hey! God have mercy upon us. What be this? Jesus. Nini direction kwa hii barua yenye niko nayo mpaka house number. Si ni kazi tu ya kulea mtoto mdogo msi. Mtoto wa miaka 10. Hiyo atakaa ni wewe unaweza kataa na 50k. What be this? Mzee acha niende. Haina haja tukae huku tukua tumezoka sisi wote. Bana. Usijali, mambo itakuja tu kuivana . Nzuri sana. Unataka nini? Mimi ndio yule kijana wa kazi. Iko wapi barua? Barua ndio hii. Nione. Ni wewe, haya karibu. Asante. Utakufa yule. Utakufa bila wewe na kuhurumia. Sasa kazi iko. Mshahara ni 50,000. 50,000. Kazi sio mingi. Ni kuchunga mtoto, una make sure amekula in time. Alafu usafi. Alafu anapenda kubebwa. Niko sawa na hiyo. Hata mimi napenda kubeba watoto sana. Ndakuwa nambeba, tunaenda na yeye nje, tunarukaruka nikiwa nimebeba gongo, alafu tunamrudisha kwa nyumba akilala. Hiyo itakuwa kazi safi. Sasa unajua watu utoroka wakisema mshahara ni kidogo. So I hope wewe hutatoroka. Mimi sitoroka 50,000 kuweka kunini kulea tu mtoto. Haiko sawa, siwezi toroka. Sasa nitakuitia yeye at least mjuane, he's friendly, ananga mambo mingi. Ni sawa. Okay. Zaide. Kuja. Dissolve. Hey. Dissolve. Nini huko? Nini? Oh, huyu ni yule kijana alikuwa anataka kazi. Na vijana wamekuwa kikuja huku, kujifanya wanataka kazi ya kwa natoroka. Wewe kutoroki. Fanya kazi kijana. Kijali huu ni baba Zaiden. Anakuanga mwanajeshi. Zaiden, kuja ukari yanko. Kuisha wewe. Nataka muniombe. Ukari ya ana shida. Guys, make sure you buy Airtime 20 network using the paybill 970-970. Chicken super. Bwili kinta kiangui. Taibia kwa gani msina venye umesota. Uli de muna taka ukia pro chibi na mtumia tu 20k EV for no reason. Diwa fikiria kama ata kuongeresha. Nasipa ni kumitubia 20k na zingia boxi yanga? Ay, haraka sana. Nakita shida ina unatawabi 20k na venye kumekauka mzee. Zee, wacha mchezo. Siko na simu wapo. Simu sindiwe. Sikia presto. Presto. Download via cash. Via cash ni? Hiyo ni running app. Na kitu unahitaji ni M-Pesa namba yako, ID namba yako, no CRB check, alafu wanakupea loan up to 60,000. Wacha? Wacha ni. Ndio hiyo atana sign. Chato na utanipatia ngapi? Check. 20G's. 20K, ni chukua yote. Yeah, chukua yote uende umtumie. Ataingia box yangu? Eh. Ndio namba yako. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia. 20K. Thank you. Ah, wewe nani? Ona. Wewe. Nani? Kuna ni jambo ameenda kuingia box. Unafanya vizuri kunipatia leave. Unajua ni vizuri pia kusaidia vijana pia Eh, niko na gari safi. Hii ni Mungu tu, mambo ya Mungu. Ni Mungu kweli. Na hii sasa ulinua pesa ngapi hii? Yuki wana kitu 2M hivi. Yuko nayo. 2M? Peke yake?
Wewe bado mimi naweza nunua nikipata pesa. Naweza nunua ukiwa na pesa hii uko nayo. Hata nono nikinunua hii nikipata pesa. Liko nadhani ni expensive sana. Si expensive. Oh. Mama jamaa. Mtu anaharini hapa. Kuna miaka tu fulani ukishaka na demu. Ni waleni tu. Hakuna haja umedate na demu miaka kama 6. Au unamwacha unamrudi kwa unamrudisha kwa soko. Na sasa hiyo umemfunza style sijui gani hizo. Anakuja hapa ananiambia ati kama mwingine amepata na yeye anakuja na kuniambia ati nimpatie style helicopter. Sijui nika kama propeller helicopter. Alafu anikalia sijui juu. Alafu sijui afanye sijui aje. Amenikalia bwana kidogo anivunje shingo. Mkija afunza na duzo masali. Ukija afunza demu hizo style kali. Usimwachilie arudi soko atatumaliza. Waneni tu muoe ndio nyinyi mnaja venye mnafanyanga. Sasa una nasikia jingo huko inauma hata. Uzuri usisi sehemu tumu. Shaila. Hei limoni parangu. Tubi mumu. Tinsa ije wai. Mumu man. How is it? Sweet. Yummy. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia. Go prepare some more. Yes, I got. Hey. Is this? Yes. Dissolve. This evening you will die. Hey. Kumekucha, kumekucha. Kwani customer kuna shida? Eh. Ni onja fani. Kwani kuna mtu alikuwa ameingia hapa ndani? Hapana customer. Eh, inaonja suwari hivi. Eh? Inaonja tu longi. Hapana. Kwa chini akiwa adi na mini. Say tunasikiza Shin City, tuna feel free. Take a video na upuwa pale NGC. Ewe! Tubi mumu. You think say they wise? Mumu man! Utakufa vibaya wewe na kuhurumia. Dissolve! You are a failure. You are a failure. You can never make it. Nataka muniombe. I'm going through a lot of problems.